Ebana yuko hapa tayari Tone 16 kwa ajili ya kutuconnect na dunia, time ya VPN na hivi ndivyo dunia inavyotaka. Kumekuwa kuna story kubwa sana ya baadhi ya wasanii kusema wana subscribers wengi. Wana views wengi kupitia mtandao wa YouTube. Naelewa vizuri bana. Na wengine wamewahi kusema hivyo kwa ushahidi, kwa sababu walikuwa wanatuonesha mpaka zile plaque ambazo wameletewa na YouTube. Umeelewa vizuri, kibongo bongo wamewahi watu kuzipata kuanzia kwa wasanii mpaka kwa watu ambao wanafanya social media directors na kadhalika. Sasa comedians wanazikusanya noma kabisa. Watu wanaingiza mtonyo wa kutosha. Sasa kupitia hilo nikatamani leo uweze kutuconnect na baadhi ya wasanii wakubwa duniani ambao na wao pia wana subscribers wengi duniani. Lakini katika hilo pia uje utuambie nini maana ya wale YouTube kutoa zile plaque. Okay. Wewe kama unataka battle hivi wasanii wa Marekani na wa Tanzania, si ndio? Tunaenda sambamba. Sawa, dunia inataka hivyo pia ili kujua nani ni nani. Kitaalam kwanza, nataka niwatoe wasiwasi wanangu mnaosikiliza right now VPN. Duniani huko ma Marekani sijui nini, YouTube especially kwa wasanii ni kitu fulani hivi cha mwisho sana kwenye zile platforms ambazo zinasambaza muziki, DSPs, digital platforms. Of course YouTube ni kitu cha mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio platform ambayo inalipa pesa ndogo zaidi kuliko platforms nyingine. Ukicompare to Spotify, I don't know, Tidal, Teaser, AudioMax. Sasa kwenye upande wa audio huko inaweza ikawa pia yenyewe ndio ya mwisho. Upande wa audio. AudioMax ndio ile ambayo Country Wiz aliweka albamu yake yule boy miaka 6 mfululizo ikiwa ni namba moja. So unanielewa? Fidikiwa kaja juzi kati akasema pia ukiona unafanya na haujawahi kufanya vizuri AudioMax, kuna tatizo sehemu. Kwa hiyo manake unatuambia inabidi tuanze kwenda Deezer, tuanze kwenda iTunes, Spotify. Ndio kitu ambacho na wish kila siku wasanii wetu waanze kushindana humo. Sio YouTube nimepata views wangapi kwa saa moja. Ibra ametoka kupost na views milioni moja, anasema asante sana, Mungu tubariki. Sio, umenielewa? Good for him, kwa sababu ndio amekuta utamaduni huo, watu ambao wamemtangulia kwenye game wanakuwa na praise vitu kama hivyo. Though new generations kama hao wanaweza wakaleta mabadiliko hayo ya kutoa kufocus zaidi kwenye YouTube wakadili na vitu kama Spotify, umenielewa? Na mitandao mingine, lakini zaidi Spotify, kwa sababu unaona sasa hivi ndio kidogo hata wabongo wanaanza kuamka nayo pamoja na Apple Music. So tuweke sana nguvu huko, kuna mitonyo zaidi tu ya sifa ambazo sometime wazina ishi, umenelea? Glad to hear. For sure. So, tukiondoka Marekani au duniani huko, kuna wasanii wengi sana ambao inawezekana usiwasikie kwenye listi na unawakubali, unawaaminia, wanasikika sana, na bado nitadondokea pale, watarudi kwenye ile statement yangu kwamba YouTube sio mchongo. Ndio maana sio issue ni kuto kuwasikia au kusikia hayo majina kwenye hii listi, si umenelewa? Definitely. Orodha ya wasanii wenye wafuasi wengi kwenye mtandao wa YouTube, na hii ni collectively by the way, Marekani nachukua pia na huko sehemu nyingine, umenelewa? Yeah, Justin Bieber, Justin Bieber bana, huyu jamaa ana kitu fani tofauti. Kwanza kwenye list ya watu ambao wana namba nyingi, like akitoa video ngoma ina kuwa streamed mara nyingi na watu wengi, yupo. Lakini kwenye upande wa subscribers, yeye ana subscribers wengi sana. Justin Bieber tunavyoongea sasa hivi ana subscribers milioni 73.4 YouTube tu, umenielewa? Yeah, huyu ndo ana deal na mabilioni, unakuta video yake sio na billion subscribers, I mean views na vitu kama hivyo. Adondoka mwanadada anaitwa Taylor Swift. Ukimwambia Kanye West kuhusu Taylor, yo man, atakupa story nyingi. Unaelewa? Unajua Taylor Swift ndo best friend wa Selena Gomez. Yeah. Ambaye ndo huyo anayegua ex. Justin Bieber. So unaona namna ambavyo watu wana connect. So Swift yeye ana 59.8 subscribers. Unaelewa? Noma, tukichukua A-list wasanii wetu wa Tanzania wote tunawaaminia, tukicombine subscribers wao hawafiki hata nusu ya subscribers wake. Anafuata bidada mmoja hivi noma kabisa, anaitwa Ariana. Noma. Ariana Grande. Ariana Grande pia yupo naye both kwenye upande wa views wengi, akiachia kazi na mapokezi yanakuwa ni makubwa, sio tu YouTube, hata kwenye platforms zingine. But kwa YouTube anaongoza, anafanya vizuri sana. Ana subscribers milioni 54.5. So you can feel it, umenielewa? Kuna watu wengine ile 0.5 ndio subscribers wao. Si umenielewa? Okay, kuna mtu anaitwa Ed
Shiran. Of course, Shiran pia naye anafanya vizuri sana YouTube na platforms nyingine. Yeye ana subscribers milioni 55 hadi sasa hivi. Sio mnaelewa. So tuna list ya wasanii wengi sana lakini hatuwezi kuwataja wote. Lazima tutaje wale vinara wa juu ambao wanafanya vizuri zaidi then wengine. Ikitake your time ingia zako YouTube wala sio ishu kubwa. Andika jina la msanii unayetaka kujua details zake, umeelewa? Ikija ile profile ya YouTube, usiende kwenye videos, nenda kwenye profile kabisa kama vipi bofi hata ile sehemu ambayo ina picha yake. Itakupa ile dashboard ya kuangalia na subscribers wangapi, ana collectively views wangapi wa kazi zote ambazo amewahi ku-upload. Naweza kukuambia pia atamejiunga na YouTube lini. Wow. Yeah. So ni easy like that. Kwa nini tumekuwa na hii story? Kwa sababu Tanzania sasa hivi story kubwa ni kuhusu YouTube lakini upande wa media. Umenielewa sijui? Oh yeah. That is what trending right now. Ukienda kwenye sites muhimu unakutana na YouTube wanatoa mashavu kwenye media front Tanzania. Sasa hii media ni media gani? Ndio nikawa naitafuta, nikija kukutana kumbe ni nyumbani. Yaani umewahi kutoka home unaenda nje kutafuta kitu fulani. Umepambana sana, umeskuti, afu nakutana mwana mmoja anakuambia njoo nikupeleke. Unaenda, mbuka narudisha mtaani. Afu unaingia, nigetilile nyumbani. Wewe hapa si nyumbani hapa. Ndio kilichotokea. Sio unanielewa. Yeah, so ladies and gentlemen, allow me to introduce the media gani, ni Crown Media. Crown Media wamepewa mashavu yao na YouTube kutoka HQ, makao makuu kabisa. No, so mtukati hapa aggregate sijui nini. Hapana. So mimi sitaki kuwa msemaji sana wa hili kwa sababu Crown uzuri ni kwamba kwa mtu ambaye anatufuatilia vizuri ile Crown tuna vichwa kama vinne pale juu katikati. Sio kama ni vyenyewe. Umenielewa sijui. Tuna Crown FM, tuna Crown TV, tuna Crown Digital. Na Crown Event. So mchongo ni wa Crown Digital. Asante. Kuna ma digitalist sasa. Hawana kwa natupandisha mavitu kule events. Special. Hawana wamebolo sana ilo eneo. Basi nombeni ni mkaribishe member wa Crown Media upande wa digital ambao ndo mchongo wao. Jamaa sio kwamba ndo alikuwa na ball hiyo na ball nayo hiyo plug hiyo. Kaka sasa si ndo unyama hiyo ni baraka. Yani alikuwa kikazi yake anataka kubarikiwa. Basi hiki ni kitu cha tofauti sana. Media haina hata miezi mitatu ndugu zangu. Miezi miwili haina imeweza kupokea mambo makubwa kama haya. So my brother Alchama kutoka Crown Digital yuko hapa kutupa taarifa imekuaje na atuoneshe jambo. Tunali unbox papa hapa. Bwana. Bwana tunaambiwa nyinyi mna ball sana yani upande wa digital mnaumiza watu zile wamejipata. Kamera shingapi zile tunaambiwa tunaomba dola ya hatari sana. Picha zinapigwa kama hivi. Unajua wakati ambao nilikuwa naona hii training ya Cristiano Ronaldo. Kuchukua hizo tools za YouTube. Nilikuwa naona sasa hii itakuwaje ikija kibongo bongo. Lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao tunasimamia upande wa digital. Nikiwa na Timidayo ni msaidizi wake lakini mimi niko hapo sana kwenye mambo ya Instagram na YouTube. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Watu huwa wana apply. Alafu wao huwa wanakutumia. Kama again unaweza ukaomba. Hebu rudi tena. Narudia. Ku apply unaweza kama tukawaacha watu nyuma jamani ku apply ni kuomba. Maombi ya kazi. Naomba plaki YouTube. Hii hawezi kumpa kila mtu. Okay. Wana zile sheria na vigezo vyao kivitimiza. Yaani unaweza kawa una subscribers yao 100,000. Lakini kuna vitu kwao ulifeli huko nyuma. Labda ulipata ma corporate kibao sio nani. Corporate lazima ufeli. Kwa hiyo sisi walitutumia kwamba Crown hebu sisi tumejiridhisha mna deserve hiki kitu. Okay. Kwa hiyo kuna watu huwa wana apply kwa YouTube ili wapewe. Yes. So this time YouTube wame apply kwa Crown Media ili tupokee. Yeah. Wao walichokifanya ni kwamba wanangu jazani tu form alafu sisi tutawapa mtiririko wote. Na ukiapply wewe hata jinsi ambavyo utaweza kusafirisha ule mzigo kutoka huko kama utapita same flow utapita same flow huko kuna zile charges watakuchaji. Kwa hiyo sasa wao hawatadili na wewe. Watadili na ile kwenye mchongo wa hela pale kwenye monetization pale. Wanakuamba kiasi fulani ili uje ufeed hizi kampuni zingine ambazo zitakusaidia kukufikishia mzigo wako. Kwa hiyo nilipoona hiyo nikaona isiyo case. Nilipoona Cristiano Ronaldo anaxend na hii. Nataka niwaambie kitu kimoja. Uzuri kwamba nilipewa email ya kiofisi alafu nikapewa na email ya mtu ambaye mwamba yuko YouTube ambaye HQ
Yes, ambaye pia wanadili na hizo mambo. Yani let's say tuko hapa studio ya Crown, alafu unapewa namba ya mbua. Kwa sababu bwana kuna michongo fani hivi, unaweza tukadili na mbua. Unaelewa? Kwa mimi nikadili na mbua, akawa ananipa fact na vitu vingi. Akaniambia kwamba kwa Tanzania this is very special guys. Okay. Hebu tuambie, Kwa Tanzania. Naam, kwa Tanzania. Yeah. Kwa mwaka huu. Yeah. Hii ndiyo media ya kwanza kupewa tuzo hii. Oyo. Sawa. Not. Sio kwa sababu tuna content nyingi kali au ni nini, lakini tuna vigezo vingi. Okay. Sasa hivi ukienda YouTube ukiangalia wanakupa paka option ya kuangalia video mpaka kwa 6K huko sio nini. Hizo zote ni options. Yeah. Unaelewa? Yeah. Kwa sasa sisi kwa sababu afu sio wa Kongo. Yaani kinachoumiza ni kwamba hatuna kaka. Tumekuja tu jana, unaelewa? Alafu kuna watu wako wana miaka. Unaelewa? Yeah. Kwa sasa kutokana na traffic yetu, impressions, kufikia watu, quality ya sauti. For sure. Sasa hivi YouTube yani imekuwa dunia nyingine kabisa. Definitely. Wanaangalia video quality ya sauti, sijui nini, emotions. Unaelewa hizo cinematics. Yaani kuna watu wamekaa wao naangalia, unaelewa? Kwa hiyo nikaona umchongo sina mpaka kuupeleka. Unapeleka. Mimi naipenda sana entertainment. Na the suit. Ndio mahala. Naam. Bana kwa hekima na taadhima. Yeah. Wewe leo. Yes. Wewe leo. Yes. Hebu ni dai dina. Fanya hivi. Hi. Huyu ambaye mnamsikia anaitwa Alchama, yule Alchama ambaye tuliwaambia yuko Zanzibar anapiga picha za mabango. Noma. Ndio huyu ambaye leo ametuletea good news. For kama ambavyo unajua kazi nzuri inafanyika na Crown Digital. Wametuhabarisha, wametupa picture, wametupa everything. Na kumbe sisi pekee tulikuwa tunaona. Oh yeah. Paka YouTube wenyewe wanaona na wanajua. Kwa hiyo tumepewa nini sisi kama Crown? Si ndio. Jambo lingine la kukuthibitishia ni kwamba wow. Unaviambata wanatuma voice. Kwa hiyo hii anaweza kupewa mtu wa kwanza, na hii akapewa mtu wa pili, bana, na hii akapewa mtu wa tatu. Bana, lakini pia tukumbuke kwamba hizo invoice zimesainiwa na watu kutoka YouTube moja kwa moja. Oh yeah. Kwa hiyo nichukua nafasi hii to unbox guys. Bana mimi ngoja tu nikwambie ule ukweli. Yeah. Yani katika vyote nitasoma vyote, lakini Shipping Department Society Awards YT, yeah. Alafu Groove OK, alafu United States. Yani hilo neno United States. Naomba ni kazi hapo kwenye United States sasa. Imetoka California makao makuu. Haya mzee wangu. Mungu atupe nini crown jamani? Nini Mungu akupe nini Mahmuga? Nini? South Africa nitarudi tena. Kwani KG wewe una dundo la kusindikiza kinachoendelea hapa? Kaka. Una ngoma yoyote ya kusindikiza ili tukio lile linaloendelea hapa? Tukio na theme. Eh bwana. Bwana. Eh? Dundo gani unajua? Mwali huyo. Ah, ole mama. Kuna goma inaitwa trophy. Yeah. I won it. Yaani unajua ya Kanye na nini? Wake up Mr. Weather. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.